Kiro no Maidori, Shubiti Torineria Mukurukwa Jenga, County Anairofi, Magana Madu Magitiwa Materina Wikaro, Zuzawa Mwakiwutuka Itorinere, Kurehi Denere Kukuri Kaneta Tishiani the Tushiani no Mue, Nishikuire Mutino Inuyo. Mwaki uyu uri uratuthukire mathaini ma utuku wa muthenya wa Jumatatu uratuika urashugiririo ni mutumi wa mwituraini riri uria kuratuika aramudirie nyumba mwaki iria araikaraga thutha wa ngucanio gatagati gake na mundurume uria maraikaraga nake aria maratuika mararĩ na thiritu ya wendo. Sisi ile tumeona tu moto ikitoka kwa nyumba ambapo hakuna mtu angeweza kuokoa kitu. Jumali matoka ni kwa jet. Unajua sasa ilikuwa gorofa mabati. Sasa hata tujui wale wako huko juu walikuwa wanatafuta tu njia ya kujiokoa. Juu ukiangalia mtu kama mimi hata huyu mwenzangu tuko hivyo tuko. Hakuna kitu kimebaki nayo. Mwakiushura tabiri na mituki na kumudia shikaru igishadu hamwe na dhukuru imwe ya mudhigi ya St. James Junior Academy. Unga zangu bando mzima nilileta leo hakuna. Vitu hapo, manguo, kadhaa zimechomeka. Sasa, mandazi yenye niliacha trei mzima yote. Mimi hakuna kitu yenye nimepata hapo. Kitu yenye nimeokoa pekee ni kitanda, imagine. Sasa kitanda itanichukua wapi? Mimi nimepata moto ishawaka. Na kila kitu mimi kwangu ishachomeka. Mimi niko hivyo venye niko. Vile niko hivi tu vile niko. Simona hata sina viatu. Nimechomekewa kila kitu. Hatuna hata pa kulala, tujui sasa tunaenda wapi. Atujui tutafanya nini. Tunaomba tu ni serikali ikuje itushughulikie na MCA wetu yo Kimondo. MCA Kimondo akuje atuokoe juu. Sasa hata atujui tunaenda wapi shwali. Watoto hata si wako wapi. Nilikuwa kazini, ni mtoto wa 11 years na 3 years. Nilikuwa kazini ndio nikastuliwa kukimbia, sijaokoa chochote. Mimi nimechomekewa na kitanda, mattress, nguo, sina niko hivi vile niko. Sina kitu ingine, mimi niko hivi tu. Mutinoyu utihete ige matukaneiru, makiria atumia, makiri woma utuwa rashia na shiaoku, kuona iraire hehoine, dhudha wameshe yaoku muda mwaki, na kure mwaku honokia onake. Unagutuika garisha kuhoria mwaki nishire kinyiri ture nirere. Ugute idhiriri harimeango ya kuhoria mwaki. Aikari maugete. Nimaroire ihida ukinya. Tujuangi ama wazima moto wazakusaidianga na nini? Mena kuja kulala kumbe hakuna. Wanakujanga saile moto imezima. Jua wazima moto wangekuja mapema. Iya sarote ingekua. Wangetusaidia. Wamekuja how many hours after? Kwa moto shazi. Moto ilikuwa, hii gorofa ilikuwa isha chomeka, ikanguka. Imeshika hii na ile. Sandi wamekuja. Nata kuja vijana walikuwa mechangamuka. Sisi unajua kama wangekuwa active, hatungefika hapo tumefika. Moto umetupata tushazima. Moto umekuja. Hiyo gari imegamka. Gari imegamka, moto ishashika kila mahali, sindo tunazima na mandoa. Sindo tumezima. Na kuona uriritiri ya bere mwaki gututhuka itura inirere, aikari ni moriti ya dhirikari ike metuke. Hariweza kihonia ya gutura, ya kuhukia mitino ya mwaki itura inirere kaimana. Kuona ohidi yothe mitino ya hanika, itigaga aike na kigiriko, makiriguo mabiririe na koo, na marekerie na koo. Wajrumeta wa Al-Hakim Inoro TV.